Naam, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa MTV? Hii hapa ni Mapya Uvira na kipindi daima ni Uvira chemchem ya vipaji. Langu jina ni Tasadiki Isa au the King Manjonjo. Na siku ya leo tumebahatika kumpata msanii of the names Sapologuano, hivyo au unaweza kumuita ya kutumba. Unaweza kumuita ya kutumba. Bana we, jina kama mwenye nalo mwanangu. Bila shaka nadhani kwamba mimi sitakuwa sina mengi sana ya kuzungumza. Nadhani leo niko na yeye hapa na vingi sana, na tuna vingi vya kuzungumza naye. Nadhani kwamba tuna vingi zaidi, na stay tuned ili uwe wa kwanza kupata exclusive interview za wasanii wako. Bila shaka bana, karibu sana. Shukran. Uko poa? Namshukuru Mungu. Makini sana. Bora regeregea ndugu yangu, likoni? Oh, unajua ni bado nimetoa kumpoteza baba yangu, so sijakuwa vizuri kivu. Yeah, bila shaka nadhani kwamba wapenzi wa Mapya TV na wengi wanajua kwamba msanii Ode Nams na nini hivyo siku za usoni ametoa kumpoteza baba yake mzazi. Kwanza acha tukupe pole tena kama vile Mapya TV. Yeah, nimesha poa. Yeah, natumaini kwamba saizi kidogo unaanza kutoka toka nyumbani na nini kutembea tembea. Yes. Bila shaka tukiachana na habari za mzembo, tuende katika habari zako, kazi zako za music. Siku za usoni hapo umeachia EP ambayo inaitwa Mtoto ya Kivu. Ya, nimeachia EP Mtoto wa Kivu. Yeah. Ya, kama hivyo. Yeah. EP ilikuwa na karibia ngoma, ilikuwa na ngoma ngapi tena pale? Ya, ngoma zilikuwa tatu. Yeah. Okay. Tarajia kuachia tano, lakini kaona achie kwanza tatu. Ya hivyo. Ina maana kwamba kuna zingine mbili ambazo zimeachia ziko ndani ambazo labda mashabiki siku za usoni waweza kaziachia hivyo. Kuna collab nilikuwa natamani kuziweka ndani, lakini nikaona sio vyema kuziweka. Yes. Kwa hiyo tutegemee lini kuziachia hizo collab? Hivi tu karibuni, baada ya kutoka tu kumambolezo wa mzee wangu, naweza nikaanza kutumika tena kama kawaida. Okay, bila shaka natumaini kwamba moja ya kazi ambazo zinafanya vizuri sana sasa hizi ni Found Love. Vipi ukubwa wa hii ngoma hii hapa, wewe kama vile wewe unaochukuliaje haswa? Wimbo kabla na uandika na kurekodi, so nilikuwa na matumaini tutaweza kufanya vizuri huko mbele na kufanya mambo makubwa, so ndio haya yanatokea siku hizi. Yeah, na wengi zaidi walipenda hiyo ngoma. Unadhani kwamba kwa nini walipenda hiyo ngoma ya Found Love? Ina utofauti, ina kuna melodi nyingi zinapatikana ndani, so ina ile ladha yake ya kitu kama hivyo. Yeah. Bila shaka ukija kutizama ni moja ya ngoma zako ambazo zina viewers wengi sasa hizi. Kupendwa katika hiyo ngoma, wewe kama vile wewe unaichukuliaje haswa zaidi? Nachukulia vizuri, maana ndo unajua wote tunafanya kazi ili kazi ifanye vizuri, so inapofanya vizuri tunakuwa tunashukuru sana. Yeah. Okay. Yeah, vizuri sana zaidi. Ngoma zilitoka tatu, lakini bahati mbaya hatujaona hata video moja hivyo. Kuna ile ngoma ambayo walifanya pamoja na Lolilo, video hatujaona. Kuna ile na Found Love hatujaona, na kuna ile inaitwaje ile kidogo kama vile title fulani hivi imenitoka hivyo. Nobe. Nobe hivyo, title moja hivi ya kibembe, amazing sana zaidi. Unadhani ni kwa nini haswa, na unakwamia wapi? Video zipo na nimesha shoot. Sema tatizo, kitu ambacho kimetokea ni kilio mzee wangu ndio ilifanya ni block ya kitu kama hivyo ya. Lakini kila kitu kiko na kuhusu Lolilo, unajua wimbo ule sikufanyia promotion kubwa sana, ndio maana haujatembea zaidi. So na pia kuna mikakati tumeingia naye, kwa sababu ni kama amenunua wimbo, so atafanyia remix ya kitu kama hivyo. Kwa hiyo Lolilo aliamua anunue ule wimbo wako ule ambao uliimba naye, na ikiwezekana atafanyia remix. Tayari amefanya, labda utaratibu wa kuiachia ndio ajiachie, lakini tayari amefanya. Okay. Na baada ya kukudim na nini, nakwambia kwamba bwana mdogo, mimi nataka nifanye hivi na hivi, wewe ulichukuliaje haswa, kama vile ukijua kwamba Lolilo ni msanii mkubwa sana East Africa, pia Burundi hivyo, ulichukuliaje? Nimefurahi, ni kama vile niona kuwa alikuwa amekubali kazi yangu, so kitu kama hivyo. Yeah. Na dhani kwamba
Niambie, tuambie kwanza moment ilikuwaje kukutana Lolilo? Ya Lolilo. Nilikuwa naenda Burundi kushuti video ya hivyo hivyo. Yeah. Ya, wakati tuko hotel tukamwona anapita. Yeah. Tukamwona anapita kwa sababu tayari tulikuwa tumeongea naye kitambo. Ah, tukaona tuachane kwa na video kwanza. Tuangalie utaratibu wa kufanya naye kazi. So ndio tukakutanana tukaongea moja kwa moja siku hiyo tukaelekea studio. Tukarekodi ya hivyo. Yeah. Bila shaka ndo siku hiyo ndo mkao umeingia studio na mkao umefanya kila kitu hivyo. Yeah. Bila shaka. Nadhani kwamba ngoma zako zinaenda sana na mtani zinapigwa sana. Kitu cha kupigwa ngoma zako zaidi, unadhani kitu gani ambacho kinajificha katikati yake? Yeah, ni utaratibu tu wa kufanya kazi kutumika. Yeah. Unajua tunafanya muziki ambao tofauti na wengine. Yeah. Yaani unaweza kusikizwa na mtoto uoga na melange ruga. So inakuwa napatia watu ladha fulani ya kusikiliza muziki. Baadhi ya watu wengi wanasema kwamba audinamzi kwenye muziki wake inaweza kachanganya ruga 10 kwa mpigo mmoja. Na wengi wanasema kwamba kuna wale ambao anakuambia kimziki ile haiko sawa. Je, wewe unaonaje hiyo? Ni watu labda waelewe muziki nini. Ile ni poa kuchanganya. So inakuwa inapatia ladha fulani ya muziki. Na unakuta muziki unatoboa. Bila shaka tuende moja kwa moja baada ya nadhani kwamba hapa katikati pametokea sintofahamu kati yako na msanii wa Tanzania Jux ambapo kupitia ngoma ya Enjoy ambayo alishirikiana na Diamond Platnumz waliweza kusema kwamba kukopi biti hivyo vipi ilikuwaje hasa unajua wakati nilifaa kazi na Stamina. Yeah, Stamina. So tulikuwa tunapanga kufanya collab na wasanii wawili. Tulikuwa tunapanga kufanya na Nay au Jux. Yeah, tukaona kwanza tumwandikie Jux kwa sababu tayari tulikuwa tumefanya na Stamina. Yeah, baada ya kumwandikia unajua utaratibu wa wasanii wao anaomba project asikie wimbo wenyewe ambao nataka kumshirikisha baada ya kupata utaratibu. So nikamtumia wimbo tayari kwa nimerekodi chorus pamoja na kuplay moja. Yeah, akasikiliza akasema ngoma iko poa. Sasa akatupatia namba ya meneja wake. Wakati tuliongea na meneja wake, akawa amezingua bei ya kitu kama hivyo. So ndio tukawa tunakata utaratibu wa kutumika naye tena. Unadhani kwamba yeye alikuwa amekuomba ngapi ili muweze kukamilisha kolabo hiyo? Kuomba pesa nyingi sana. Kenzi mil dola. Unajua ni pesa nyingi kwa soko ya muziki hapa nyumbani. So tukawa tuna cancel project hiyo ya kufanya naye. Okay, baada ya cancel project ndo mwisho na mwisho mkawa mambo yakawa yameisha hivyo. Ya baada ya kunani hivyo ndo nikawa kwa sababu nilikuwa natamani niache video moja hivi. Lakini kaona mashabiki wanalalamika oh yuko kima so nikaona ngoma zangu baadhi ya ngoma nikusanyishe ili niziachie kwa mfumo ya EP. Of course media nyingi zimezungumza kwamba na watu wengi na nini hivyo wamesema ile ngoma yako ambayo uliimba wewe Elephants Love ndio ambayo watu wengine wanasema kwamba havifanani, wengine wanasema vinafanana. Wewe kama vile wewe una kipi cha kuzungumzia? Unajua siko naelewa watu. Unajua watu wanachukua ngoma ya Monty ya Jux wanaitia pale wanasikia tu bora ni enjoy sijui hawasikilizi biti. Okay. Unaelewa hawasikii biti. Yeah. Wao wanasikia maneno tu. Yeah. Watu ambao wanaelewa muziki wanafuatilia melody, wanafuatilia beat, wanajua nini kimechukuliwa pale. Okay. Yaani kuanzia tu introduction ya wimbo ya beat unasikia kabisa vimechukuliwa kutoka kwao. Yeah. Yaani wengi wanasema kwamba yani hawakuiba maneno lakini kuna ile melody beat ndio ambao walichukua. Ndio ambao wamechukua. Unajua kwenye muziki wa sasa tunafanya biashara. Kuna watu wanawekeza kwa nguvu pesa, so unapochukua kitu chetu lazima tufanye pia jambo. Yeah. Yeah, hivyo. Bila shaka siku za nyuma Diamond Platnumz aliweza kutweet kwenye kucomment hivyo akasema kwamba bwana mdogo anatafuta kitu, analazimisha kitu. Unadhani vitisho vya Diamond hivyo wewe haukuogopa? Hiyo ilikuwa ni mikwara tu. Ilikuwa ni mikwara. Unajua kila msanii ana mikwara zake. So imekuwa kawaida tu kama zingine. Unajua hapo mwanzo pia wakati nimeshusha nani? Nimeshusha audio. Kuna maneno baadhi ya Jux aliwahi kuongea na tayari tulikuwa tumeingia mkataba. So baada ya siku mbili akawa anageuka mkataba akasema kwa sababu tulikuwa na Diana na pesa pamoja na audio mbili na video moja. Sasa akawa anageuka mikataba kuwa kazi zile
ikiwa tutazifanya Tanzania awezi wakaweka zile pesa zao pale. Sisi tukaona kama na zingoni ikabidi tu tufute video. Watu tufuta video ndo moja kwa moja wakatucheki tena. Unaona? Nadhani kwamba baada ya kufuta video ile watu waleta gunzu sana, mashabiki wakasema kwamba udogo naye inakuaje, udinamz na nini hivyo, mbona kama vile anazingua sana, na ikaonekana kwamba labda watu walikuwa nakutukana sana hivyo. Matusi ya watu uliyachukuliaje hasa? Matusi, unajua tumeshazoea matusi, unakuta hata watu wa nyumbani Uvira na sehemu zingine, yani wakongomani wenzangu wananitusi kitu kama hivyo, so imechukulia poa, ndio changamoto za muziki ya hivyo. Mmoja wa wasanii ambao waliweza kusupport wakasema kwamba bana lazima tusimame na Odinamz alikuwepo Gave na na wengine wasanii, baadhi yao wakasema no, haiwezekani, lazima tusimame na wewe. Kitendo cha Gave kusimama na wewe, wewe kama vile msanii Odinamz ambao uliweza kuibeba kile kitu hicho, ulikichukuliaje hasa zaidi? Ya, nimependa support yake ambao aliwahi kuitoa. Nilifurahiaga, so ni jambo nzuri sana, japokuwa kuna wengine walikuwa wanapinga pinga baadhi ya wasanii, so hivyo. Bila shaka Master Uvu anasema kwamba unavamia sasa hapa ambapo unafika ni pabaya, wewe unalipi la kumwambia Master Uvu? Kwani Master Uvu ni msanii? Hao naigiza movie. Labda naigiza. Uigizaji. Inabidi naongelea mambo ya uigizaji kwa sababu kwenye upande wa muziki sizani kabisa. Sizani kama anaimba. Huu Master Uvu sio mwanamuziki. Sifuatili kazi zake, so inabidi awapatie correction watu wa nani? Watu wa movie labda. Watu wa movie ndio awapatie correction. Na yeye sio muigizaji mwanamuziki. Sizani kama ni mwanamuziki. Labda anaigiza. Anaimba kwaya? Ndio sijui, labda anaigiza nani movie. Okay. Anafanya vitu vya movie. Yeah. Bila shaka baada ya kufuta audio siku kadhaa na nini hivyo, tukaja kukutana mara pap. Tumeamka, tumelala, tumeamka ngoma ya Belami Muka ambayo alimshikisha Gave ikawa imefutwa hivyo, na watu wakasema kwamba inakuaje, kuangalia wakasema Odinamz. Unajua lazima waseme Odinamz kwa sababu mimi niko chini ya management na wao ndio wanatumia account zangu zote, so wanapofuta kitu lazima tu jina langu liwepo pale kwa sababu ni wimbo wangu ndio umegusiwa vitu fulani. So yeah. Kitu kama hiyo. Yeah. Oh, baada ya ilikuwaje mpaka ikafikia wakati kufuta, na kitu gani ambacho yeye Belami alichokuchukulia kwako haswa? Huyo kama ndo Belami, so waliwe bosi wangu waliwe kumwandikia. So baada ya kumwandikia kwa upole, kwa sababu alikuwa ni mkongomani mwenzetu, mbembe mwenzetu, so wakati alitumia message akawa namjibu vibaya. Unaelewa? So na bosi wangu ni mtu ambaye apenda kizarao. Unapomletea zarao waga na anapata hasira hapo hapo, anaweza fanya kitu kibaya. So wakati aleta zarao, ikabidi bosi aifute nani? Aifute nani? Kwa sababu nilikuta message ameniandikia, "Udo tunataka shusha nani wimbo wake." Kwa sababu kuna sehemu nilikuwa siokuwa online. Nikaja kukuta tu message. Ya baada hapo nikaona pia manager wake Didas anicheki pia WhatsApp na niandikia analialia au turumie sijui nini, msanii wetu amekosea hata kama amemtusi vitu kama hivyo. So mimi nikamwambia mimi sina tatizo, mwenye tatizo ni bosi wangu ambaye ni team management, so hivyo. Yeah. Na je, hakujaribu labda kuongea na bosi wako kusema kwamba labda unaona kijana wetu huyu wa nyumbani na nini hivyo, labda msamehe hivyo, mambo kama hayo, kujaribu kuongea na bosi wako labda? Nimemwandikia na kwanza hapa nina message. Okay. Na message ambayo nimemwandikia hapa, so mimi nikuonyeshe. Kuna message nimemwandikia hapa. Okay. Akanambia haitowezekana kwa sababu nitumia voice za manager. Meneja wa tuzisikie kidogo ili wapenzi waweze kuzifuata vizuri zaidi. Ilikuwaje na mambo majibu ilikuwaje hivyo? Salama ndugu, popoa bro. Mambo anasemaje? Ya ni Didas hapa. Ni moja kati ya watu ambao tuna support Belami Muka, msanii mwenzio hapo Uvira. Nimeona ujumbe wako uliomtumia kwa maswala, sijui kuna wimbo ambao wamewachana Mr. Gave kwamba kuna melody ambazo zinaendana au zinamfanano na Yeah. Na bila shaka nadhani kwamba hili ilikuwa ni jibu la
la manager ama ilikuwa nini? Akasema kwamba haitawezekana kubwempoli mwenye alionyesha hiyo ndo adhabu yake anayostahili. Hivi wanajua ni pesa ngapi tunatoa ajili ya kukuza? Ni milioni ngapi za pesa zenye tulishamaliza mimi na baba yako mdogo juu ya kukuza weye? Unasahau vile makuta yetu inaongea? Alikuwa ni manaji wako huyu anaongea hivyo? Ya bosi wangu, unajua watu ambao wananisupport ni ndugu zangu, so sasa wanaponichezea mimi au kuchezea kazi zangu lazima wafanye jambo ya. Ndio hilo. Baadhi ya